Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tutafakari kidogo maana ya msalaba, hasa sisi kwa waumini. Mimi ni padre wa shirika la msalaba mtakatifu. Tunatazama msalaba kama tumaini letu tu. Ave crux, the cross our only hope. Spesi uoneka. Msalaba ni chimbuko na ni chanzo cha wokovu wetu. Alafu baada pengine tunafikiria kwamba Kristo alikuja aombe msalabani ili afidie dhambi zetu. Ni kwamba Mungu alikuwa na hasira kubwa sana. Sasa Kristo anapokuja ni kujitoa ili atulize hasira ya Mwenyezi Mungu. Niseme kabisa kwamba mara nyingi tukifikiria hivyo tutaenda pembeni kidogo na fundisho halisi la maana ya msalaba katika maisha yetu. Kwa nini Kristo anakuja aumbwe msalabani? Kwanza, Kristo anatuunganisha sisi na Baba yake wa mbinguni. Yaani yeye anakuwa daraja kwetu ili sasa tunapoingia katika umungu kupitia yeye Kristo na sisi tunabatizwa tuingie katika ule uzima usio na mwisho. Ndio maana halisi ya msalaba kwetu sisi waumini. Tupende msalaba kwa sababu ni ishara ya wokovu wetu, ni ishara halisi nato inayotuingiza kabisa katika ule uzima usio na mwisho. Zamani wanadamu hata sasa hivi wanaogopa kifo sana. Tunaogopa mateso. Lakini tutambue tunapotazama msalaba, tunaposimama chini ya msalaba, tunaona jinsi neema, huruma ya Mungu vinavyotendeka katika maisha yetu chini ya msalaba.